Mziko mbali, waliona ndege wanaruka, inaonyesha ishara kwamba kulikuwa na watu msituni, wanaonyemelea kuja pale walikokuwa. Kuna kama kuna watu wananyemelea. Tunaweza tukavamiwa katika kipindi kifupi hapa tulipo. Mimi sina shaka. Waje, watanikuta. Come on, we got visitors. Max Laula huwa ana wasiwasi. Ya nakula mruzi. Kule wa Vietnam walikuwa na nyemelea ya kambi hiyo. Na sogea pale likukua helikopter ya kivita ya Marekani. Subirini mshoi tempura mpura msidia uvyovyo. Mimi nichunguze kwa makini pale kwenye helikopta kuna nini. Trees. Nimesha waona. Get out. Nimesha waona wanakuja. Take care of them. Nataka waingie kwenye mtego. All I want you to do. Na wakisha ingia kwenye mtego wangu. Things normal. Wataipandika fresh. Okay. Kama vile hawana habari kwamba kuna watu ambao wamenyemelea, aliendelea shughuli zao daily activities katika sehemu hiyo. Kamanda wa Vietnam napanga askari wake wazunguke. Wazunguke helikopta. Wakati wa kamanda alingalani pamoja wenzie, ameshanyemelea na kuingia kwenye msitu. Anawatokea kwa nyuma. Na nyaka moja moja. Kuja. Pumbavu. Pigo wiko pigo. Afande, afande hapa nilipo na kujaribu kutuma message. Njoo kimekimi. Afande narudi nyuma kuangalia radio operator. Radio operator, nipe simu niongee mwenyewe, inaonekana wewe huwezi kuongea. Eh, uko wapi huyo? Nani kamchukua? Mama yangu. Kavamiwa. Ai! Pigwa roba.